Ala, JK, wewe pia unakunywa pombe? Mimi nimekujua kama mtu wa kanisa. Pastor, mimi nimeshangaa. Musinichanganye please. Miracle ya kwanza, maji ilibadilishwa ikakuwa mvinyo. Kitabu takatifu pastor inasema, kinachoingia ni kizuri, kinachotoka ndio mbaya. Hii inaingia tu, hii haitoki, ama umeona iko mahali inatoka? Wakati Jona alipomeza Farao, ati? Wakati Jona alipomeza Farao.